il y a ces essais cours suprêmes, aucun gain d'agrégation. Malheureusement, à Niparat, ça arrive à nous empêcher parce que Fanyama, les canaux China, et à Kaivanu, il y a Rijibwe Maswala, il y a eu un mystadi Kawe procédurier. Chambalokaya, les collectifs des avocats, ou aucun gain d'agrégation au niveau de la Cour suprême, ou à Djoufania, c'est des démarches. Donc, à démarche, il y a un ritualia, de saisir les cours africains des droits de l'homme et des peuples. Il y a un Tizamaro, il y a un Comore, et les chartes africaines des droits de l'homme et des peuples, il y a un préambule. Il y a un Shariam Shinizi Shahatu, il y a des man à Kaoronesa, il y a un Kaya, Léo, Zehaki, Zehma Klia Wahatu, Zirori, la Mahakama, Kaori, Lazimo, Riareje, Hela aussi, Renewa, Some, Yesharia, Wajibima, Tadjio, Yawa Komor, Chaléo, malheureusement, et ma Klia Wahatu, wa privé, Nazila, droit constitutionnel, Isahao, à l'occasion, ce sont des libertés fondamentales, il y a un Kaheni, Manadam, il y a joué, il y a jugé, il y a porté. Il y a Toromo, il y a le Nilo, au sein de Mahakama Komor, et Makliawa, tout malheureusement, les Toromo là, quand on joue, on a porté Haruma et Mahakama Komor, il y a eu Kourieyo, il y a Kaulazim, il y a au niveau, il y a une Cour africaine des droits de l'homme et des peuples. Il y a besoin de Kautitushila, ni Zambé à l'heure actuelle, les monnaies, il y a Ukai Mahakama, il y a la Cour de sûreté de l'État, il y a Bir Harmanzi, il y a Ikao Zolani, au Kangar Lanyu Hakou. Et karibu haba la tsinuka ya rilashe na uri hansi wala maklia watu haini mdunge na haki ya ifailwa shemana radawa bala ukirumuri ni circuler u moruni ya ukayari pamoja ya ukayari hansi maklia watu wa devorewa ni machine judiciaire ya mwanzona meba ya ukayaka jawaransi en concertation si ni maklia watu Rono Sokaya et Silio Vala, Tsamango Serdesan, Zilapi Zipangiwa, Zidjezamwa Vala, donc à deux de Joua, Ribak, et ma doyen, Rakasina Vala, Rangou bâtonnier de l'ordre des avocats, Maître Mzima, Maître Nlarif, Maître Azad, Wadjoua, Onesa le Toramola, Tuyauka Karna Wadjoua, Rikosione, parodie à Mahakama. Yodimana Yaukaya, Riruha, Harimwa, Yissal d'audience, car j'ai assisté à Tsovili, à Rimo et audience et cours de sûreté à Karma Kamamoroni. Manouri Zambao, pour résumer, Gabo démarche Ilise Fanishi Hao, et à Manou, il saisit ses parcouriers, une instance régionale, il y a des cours africains des droits de l'homme, au Kangasima signataire, ouais, charte africaine des droits de l'homme, on est c'est à Ukaya, c'est le principe directeur des procès pénal, à Mahakama Yakomur. Ngazi transgressé wa ona la mahakama ya hatu ya weko lazimu leo watoe avi waonese mahakama moroni ya ukano za lazimu zifanyishie na sina masuala tena kisharia un pourvoi informe wa au niveau ya Cour suprême l'onese il a très grande transgression les violations ya les sharia kao ngazi roma ou harmonisia voilà brièvement les zéro et kao ngamdishinda ni Kenizo, ni Monishianizo, wakati huu radio. Wassalamu alaikum. Marhaba, merci maître. Abaha watina unata wakati na dweshili ya mzima. Munimo wakilio ze famille ikao do wahodana ne omsuba mziro kao no wa Nigeria. Wengarjo nika Madame Manourou Ahmed Saïd. Omrongo. Merci. Coisa chega de tucufu, levando na Roche, en Rome, a jornalista em Luvano, a caminhada dele, eles em Luvano. Assalamu alaikum. Handani Saha ni Bishari Marat wangu warenge initiative ya kufanya konsiunu ya konferensi yenu minhum société civile kaulu wazifanya ho travers le troisième voie na wadunga principio atfanya mana kwa japarozia uri supeni ranzi zinongo zinu zanisa haizo mzingaro shabashino
bashiri marhaba warinikawo rijiri juwe onisembavi le charomo rilonigo haruma kafadini angisko landisa oroditena ni bashiri marhaba yo opposition tena ikao wazandao mahala kaduzinji waandisa randisku zenongozini wazandisa kiasi shangwa zifanyao wazifandeo wazitenoseo donc zingareshwa bashimu tena ni wabeshele marahaba beshele marahaba wabikao wari soutenir ka individuellement et quand jipanga shadeni bahanu walio kamzima kawaidi shadeni bahanu walio wali soutenir quelle que soit la forme ça soutient shahene asonti pia mana e famille tindami ya mechenga sikanson bisha tikansana na madame Bess shanga bo ces familles pia donc abo kanga mnona akunga mona ma des familles asrazi tuban sha abo haizon wabeshele marhaba ontsbi namleukaya situation chalizanisa amandi helim juao chez Vorobushin Berlin Utiro Uzidi Randesiku le vice-président Jafar et Andaukaya Kati d'accord. C'est juste ça. Attendez Kati d'accord. Le processus ya Chilanziani na Bansazali ya husuze nongozo tipia za uchobadili constitution uchobadili sharia ubadili ze nongozo tipia ahea amaste ahini arogo anda Kati d'accord. Mana wote waaminifu yani kiwao ni wakomo ahea handa randesk hiyo hamaze ngosto dalili siji Jafari hawamini ya plan siji hawa tabani ya zenongoza hawe wakaufikiri amaze ngosto dalili ya etutu smaze ngo pia dalili wachili wa visio avec les familles a tout bien entendu ranzi mimi ranzi dasani ujasonti pia famille ya Ahmed Said ikawa zaliwa irendea ya lui ya mwana aisirka tout juste parce que Jafar a dit non randeskiyo randisa utambishiwa tunauverelia kale hondusha Jafar ajarengwa abonje jomambiani intimidation relonizo lukandwaozo abonje johanda ukayale wa madheli mchuao dasani c'est traitement yafanyiwa antisku ya galiliwa vorahera rasasti wanopia wajawa montewa de toutes pièces ye coup de tainu ili watu unabanu wa wadaze fia wa watumizi richata kauzi yenshi muone zinongozino karchakara lala rijuha rende riono kati communauté internationale wa jamaa rende amaze famille waonana et représentant l'Union africaine Ronana représentant l'Union des droits de l'homme, Wakaban, les conditions des droits de l'homme, Wakaban, les conditions humaines. Ozieshio, au prison, Taleo. Rijardu, Amandi Hedi Maona, Mahakama, Yandrago, Yajandisa, Ikao Yantipia, Misia Kavira, Mone Amandi Hedi Vitra, Manidesani Azalizao. Na avocat wa jua sisi kada kor asutene manare jua wa lungu renza watu se famille pia raka ukabati hata babahan watu lamba hindu fano na kweli tutido kaya bajuha ondwa yili mtujua oni swa mungu hindini mtujua oni kwa hindini wajabala wajaka amba waka kude anoke mama kabati bahan basani atusite warrant la charger wa kabjaka shawa décide ndaka il faut no fungo il faut wa timizi wanwa tsemru ya husu ya quelque soit tularma buhara ma ngumfuru go wanje buhari asti wa rupia wachoka ucha buhari wajonja buhari shaifo wanono batsezechi donc leo neseka henda mtu tukanza bakeji abola ndetinde helinu abo abodasi
kawi lazima ya tinusi leo mjamono ya taize lungo tinauja mwanongo za mahakama puisque sielesiwa shamono mataye verdict zilaza chukisa za tono ministre de la justice aheyambe ukaya na mahakama virindo kabati lungo virindo na wapishana wala mwanzo hesurete za mbaba mtana jezelesiwa heli ambaba ne kulisi ekite hanswali ekuru ila hanswali mimiti parce que mnamno hatina na famille donc tunaujua mambo sana shizo kuna kanti chao ni manati karo tribunal tichiuzi sa kuna kanti chao naangalia watu wa hekuru hesurete tichambia kai banu ngamyamanzi ya Kiislamu yabanu kabati imani Evan kolonwa kansibano abantu josite wawoni wajuhao mana na goma wili wa majankuli wakahono onsuwarangua sha nangalia marzuku amambo evan marzuku nungwami wakaibani Islamu ye fundi chao evan ngutsongo kubali banu Muhammad Musa ngwabi halare evan Musa jirindi evan wanwarende evan imani ngionda ahu Usilamu ngonda ahu ese nongo waziona ujiwambe delio commissaire Hajanda Zila, Mana, Hanami, le serikali yani, représenter le gouvernement, même les chakatina, Shahazam, Iwa, la quoi les décisions comme la wanane pour, et président de la Cour Sana Mangalia, Hakajakaouchou, Kajakawelewa, Henisamu Kauchi au commissaire, Ham demande, Bala, Hamberfani, et Hamberandi, et Bala Katia Kaufouan, Bala Hambanuri, Rifunde, les Sukiandani, Bala Nuru, Hamberfani. Ibala nura kanzamra jeze ule sukila mela atile donc yumru ya johanti wabala ibanu quel que soit bande malana inisa no kawangalia situation ya proposer wa mane kabani nuvoti nruhamba kango ndo ya hidi ya mavoti mrani kiwa okay shamru ya himi seda hola kamili na wanaja mwenji ya jo kama ngamwanganizo ya kumruhani kiwa hindi Iyo ishohindi shumba ya shifanisao no binadamu no mweshi izo famihindi zilodunga ni Mabahasan zilodunga ni Machafar zilodunga ni Masas zilodunga ni Mafaiswa zilodunga ni Masalim kwa Salim zilodunga ni madunga watu to waishele au bondo bantu tushina na waishele na wasitepi izo famihindi wana zidarindo mazuku wa renge decision yinu Zidarindo president de la Cour Andrabo Warenga Hunikiwa Hindi Ivan Zidarindo leo waziri uheyo wa mehelila amjoma byani bana karti halma kampani waziri walaje wala timitaraya mjini wala kachala itanga mjini bahi wala hazala ni ala ya sharifu wahemta zangu azalani Abdul Rashid izo nduza ndaje juste parce que ha proposé waziri na ko karti halma kampani kaheni mrundo ya wani kampani fanye kampani heni mrundo ya kena ya on reposte au ya on chaque juste parce qu'on va vous faciliter des choses ou des faranta ou des kachia ou des harme mabango ya ukata juste pour ça tu fais du mal à toute ta famille Zbarindi waza si wana nyumba comme ça une petite campagne que j'envoie des ministres baita comme ça la bala jafara kamisi c'est pas ça chamori ngo ze famille même hata ze famille za sasa kishafagia usitungi ya tata sasa muzisela na ministre wala muzela ina marzuku mais qu'est-ce qui se passe Zbarindi amenti on voit là wa imani juste pour un poste juste parce qu'on va vous donner 10 millions 5 millions ils se autorisent à Tsoraru et après ngamchucho mrangali wachucho wanangalie ngwachurangalia tena ngwachomba bala nambiro mabirani ndo Zbarindi kamrabano mkafu liparoso marwa kare ufukara kupamila silawa mais qu'est-ce qui se passe Zbarindi asharuna maino Zbarindi Léo, mwanamshe Nuru ya condamné pour rien parce que hatomba katsu accusé pour rien comme la main. Hatomba izonrabo 20 ans
rien. On doit quoi dire, voilà, quand tu vas en faire des temps pour n'avoir rien fait. Et maintenant, on dit qu'on doit trouver la quatrième, on doit trouver la Wahara. Qu'est-ce que je dois dire 10 millions, 5 millions? Mais c'est même à 1 million. On va regarder à la retraite, le cas de va et après, même à Temadango et on doit chez le Rohun. Mbumshafungwa bure kabatata dila heya sa juste ça korwa de kana baka égalité au kwa nomra poste mais ngorti ndiza unya en tant que femme parce que on mbumshere bure na wana watiti yongu chuko yona shado da husbarindu manu binajamu walawa kabati chini lusoba bala minga mna poste. Voilà, mais mi donda mreni bamnati. Ya ho mi donda mreni baisa male kara ni facilita mnam safara kama kwa bashia wangu sina usubuti tunzwa balungu. Wandu kwa tutu subutu wa jomala hon nduka ushiongo lo bande. Da hiyo wako tendo wafanya mbuzo wa umru na wa sahi wa domla kafika ngobatima. Et ces convictions sont là. Les principes sont là. Ils ont pire c'est pas frère. Juste le mkode wa sutu wa tukona baira. Zomrucho wananizo rijabano jari chilwazinu kabatata mrucho zisebano evolu msomungu onda bafiro la siwa pia ibala ze programme ra ko mirwate wazo au début à Hesdawe moi j'étais dedans j'y croyais très fort quand on parlait d'émergence j'y croyais mais j'ai compris que c'était du plus pauvre, c'était rien. Yesu manafto ndambrara yakangizondaho omsomungu ondaho nembaluga yaho none fanywa munyona ondaho koze nungoza tibantiani za ese projet zandisiwa ne gouverneur za jarati hadi za kaza trendi yahi il continue temba bifanywa mais rien haruma ce programme ramirwate yawe quand on s'était battu pour ça on s'est battu pour ça parce qu'on a cru. Et pourtant, c'est grave. Et quand je regarde le Sénégal, ce mot droit, et juste ici, nous avons un exemple à Yona, alors que il y a un enfant de droit, maman, ça me plaît, un enfant de mais quand il voit ce qui est en train de se passer, à votre Bodo wanawe mabani wangu na nashi wangu na wangu wasoma bonze wachao banungari wandika example juste parce que nous manjonji mtsohura ni kwa milioni wa bagari iyo ndi atongeza izino pia za chishi. Donc encore une fois chez un zonable amtwambaka na mreme chaini sa marema et ça ça dit ça c'est on est encore plus déterminé, plus fort. Ça se toque plus fort. À aucun moment, que je le dirai est fort. Jafari Kajadokaro regretter ce Kuyamba Kaya, non. Et encore moins si c'est la Mouga du Boni Kabati nous le regrette. Si c'était à refaire, nous le refaire. Donc, il y a aussi des gens qui ont Raizo, Kazo Kifuyabu, et c'est une disait, Baroba Tibona Kambes, Lazaro, Kaya, Balon Navetin, quand même. Mon frère qui est à l'étranger, parce que les partis assistaient, le Boucha et Voyasra, chez Okama, j'allais menacer. Wati l'argent fou. Ils ont envoyé la chips. Mustafa, en le fait un choix. Parce que ça, tout ce qu'on a nous chez les Arabes, l'Angabona là, oui, chez les Kakam Tsujuala, ils travaillent à Takatufanyaz, Natola Zindati. Adoka comment télécom, mais on est mamina, mais voilà, chez les femmes du West. Mimi mwanamke kanyama mwanamke mtoto wa jamita tena kanga mazombe tennis hapo bado bo wafa kama mtu mdomo wa rege baba akina mwani kama mtu au mwenge mdomo wa ngado shadoko kama mtu mdomo wa tsa donc à Tunisie encore une fois il est chez les malades l'occasion na me encore une fois rester référent qui va dire. Alors, on essaie de faire une position que nous tenons toujours les mesures d'apaisement. La Kaya, Karna et Data, c'est dernière négociation, nous sommes dans la dernière et cas, c'est nous qui avons
Encore une fois, Monsieur le Marada, les Tchouboupia, qui est de la Désayarazo. Assalamu alaikum. Marhaba. Kwezi karnau meza wakati mshirao marhaba Madam Manur ngarjom nikao mrongo nzatu Madam Abbas. Ndongo hangu ntina ukamule ukaya zandani na musomi biology kalitijima ndombishani marahaba pia ni wandu wahe na tangazaji mlovan nano wananyasi walovan pia wakakuja watukuze umkontina no hunde fikira amadeni manuru handa ya ufanyaye umkontina ni zandani zokanzani onese umswiba wa remainsi kami wakamuti mswiba wa nsila borolona wananyasi na wanahatu wafungwa kweli ngatambia zero shado mswiba wa remainsi kami bala usiku inuma hamili wa nusura nzezi ni kansi rikaulinda ukarika ufikiri ukavura renda biyo rahansi raisi ngaredora uni mabadiliko mema wana waundre msomo wa lazimu zile hospitali zile keziwa togozi njira kaulinda haruna ishahadu ya unaona hatu nwajuu mwadoni riishia commission anticorruption ilalusiwa ama wandu wenji kwa jaelewa vanu inungarbe wanda hu ndo atsona bongo wa relezi wa kisharia ukaya vala dekre kaiju redaje kaiju toa kaiju walwa oraishi ya vala shala kwa taka wona maana vala karja kwa nada hubi horibe kwao sazinu leo isikitishao zaidi ama mwambie nikaona msuiba wa remainti karitinansi leo mrao nizinde za jiri imipango ya ndrabo ya mafiti ifanywao ya utongamiza wangu dandra mbedo wa mwali izanzuani karjaile wa hatama ngabinda yapi tutoisha kanga bwana katinda kanga bwana maskini wa uroa na wasawa koza umswiba wa handani rija hunungazija kabati wa usiku ingazi maritohishi ya mitihani ya tiwa na nzo wakati wa ikuru constitutionnel ya wage tolwao shabani zisikitishao banda wala ramba wasomo mafundi wajoshinda wasomese wandu wato wandu harmo wudu wishe mrudhoma na mhungu yambe ukaya yekur constitutionnel ila imana hayo ndiko sonti pia kawirema afikiri kama sibala kweli rikawo njira shakar jareme kur constitutionnel rikawo rema wandu wakaharmwe kur zeli wakaizo wakaendesa nayi shakabatsenga mzima ya jwabaka ya institution wiyo ilawe ikadeheliyo ngabo ma député wa hulwa tujwabaka ngenga jwabaka ya robotiki assembly harmwe serikali ngabo batike serikali yutsindehe waritole shariwa abangani wonao andisa commission anticorruption wa droit wa cour constitutionnel ili kaze votinga zifanywa kabati mbo wa mziru kumu ikatsinde cour supreme rija ritole wazida baje referendum monuka referendum yafanywa ijajanize jaraha zila zonti pia ratuikubali kabati ngamzima ya ikubali sharifa nyiwazo bana mtu hambe misuiba jiri harmwenzi kabati mbu ya ikubali shakija tungeza kwa tuendelea waendelea warenge wangu wafungo
ngamjoka risi wandu washerede bodajana ni ridenonse ila ndani ya umrengo wa medbarwan haila ukaya baneze nongo yapenda bukawafanya magunjilio wakaurema ila ukaya ikuru constitutionnel toro ramba kasisi batu ngasi wazimana sinao karja johanza ukaya ikuru constitutionnel ila dosi kazi jahi savala waja wende juzi riwono juzi msuida mziro ezajirikoni mundu innocent yatufanya ndongo shaleo kwa tsuma kapabi wa urenga mndu yafanya itendo wenda wa mrenga uo wa mhukumu shangwa si hao harmonji wa dalieze kujukiza hao ni zerisasi wende wa reme wandu wa wafi izo iyo msuda wa jiri harmonji waja leo wakaukaza ekuntu mahakama ya Ndrabu, mahakama ya kikatili ya kursu de sûreté de l'État. Rionao amisurka amjiuzi sombabe ka eda waziri inge hakaujua zerogo wana wala watoka ujawande wana wenda warengwa wa pumwe manyu hapensi wanoswa najisi wafanywa zenongo zila wambeze nongo zila pia eba hachoka hakubali wati wa haut-parleur sonsi pia rizishie na mwesheleo kamimi tika weseka mjaka ya mshawaka wandu washiwakawa tishemeza usiku na ishaka saste mahala yaliyo yarmwa mnafuho wa 1m20 sur 1m20 tishemeza tami wadu washe raka wazima na bebanuru jangarende na rayonga wali yao harikati balaja na hizo zonsi pia narenda umiyo za ho wana ngaranzo kweli walole na wayashi nge walole halafu ndo aisha katabebe nusastar mahala mandavo kabati gojoro lenza dimension heliyo abo efasire abo katsulala guhimo habuka kansituri évidemment jashina na stamili tishemeza bahi gabu mwana kabo boko ikaribu neezi anababo mama Nuri karadhi baizo nongo zilona stishi haja na enregistrement video hai juzi tilindi karmaze ndribala tilindi nishi enregistrement ta ya sastenia tishi amru ya beto wakirta soposhoni ya kaudohamba sasta ja 8h36 tena boyo utiaze minute nro 51 mbabyo hakaushia mbabyo rishia amisurka ya enge ministri wa hii mahakama akaujua kazi kweli wana walangwa jua zambi izikutobya za wafanyi wazo zembulio wa ulwawa kajajoka haruhusu watu wa uparlori na akabala wa haribi aziza kanga mjoishilia nsipia rilindi za enregistrement karjaishi ya hindu amngirtsona mndu ya bali ya kirtasi ya jea wa kaze ndrabo alafu indi zake ya kuliliwa vae basa na muimagine wana wanzuani wala waroha malahoni hao waroho mijini hao wakafikiri kangwa waja moroni wajatsahi maisha hao waturengwa bure wadarije wa Parisi wa mahala ukawa kwa Jakarta wa madamani wendi wafufulwa wa menyewe maisha hao wafungwa wa givanu ya boa hondo hindu mwanuru wangu wabo ukahambaze relations za family za hona wena ministre rawera mzaza sasa shaminga mjiuzisu iba wandu walai wandu wa he mahakama yala isawa wasuidi wa malahuni hao wahundu matsoni ndini wakangalwa na hao wakangalwa ndo washa hao wajukambia ndini wana hao ngavundo na wana watiti malizinda ya ujoka unike mwana hao ulona maha msujua mine sana wakati kawende hukondane wana watufanya ndrongo bure hai maisha hao pia amuge umsuiba sha wajiri ndongo baishika leo mavoka wambia usiku mudu ukakweli siku mudu wajiri sha sisi maraia rifurahi swafi tena rifurahi wora unema avoka pia matsanganyi hahankonyo nzima Mohamed Hassan Gawanga Muhammad rijivi wa swafi akamronesa ukamsomo hanyuti wa bure
muonesa kawa ndongo simsomo shangazo wake imani wake hikma wake hizo ndizo maronesa juzi mkana muonesa uzima wa hani jajuzi ema depute kijalazi muridazi rionese risalue izenongozahe ema depute wa hatu waronesa ukapajatso kubali ukaya wende waretsize mndu mzima ya decide utoka kandida utoka ya hungaze voti awonge omsuba na kahamba daum bimisuba ino yonsi pi wana hatu wana nyasi wafungwa maha sha msuchoze barinde nikamtsina hamutaila ya hemezi fungo akamtsona ndabunduvu zatoka utsanganyiwa zilazipangwa kabula raho jaje kufanya mahakama bahi misijohanza anjoka kama mnanielewa haunga wajoni elewa shasijoanzani besheme sijoanzani adresse a rais wa hejawla akaga mwishweni wakati arongo wao ngejuma utohabili amani ngasi dako nasinao kapati mratudo kubali amani armanti sha amani imuja hizi chendo izomjo kao akanyide mrendi sao izomjo ufanya mronese karke haruma amani dezijo utongeza hii monsieur le président ivanunga wawena yakini ukandwa ndo karibu nawe ngohambia ukweli ingawe na yakini ukaze ndongo zifanyishi hauzinu zinu zilingana nensi ya hatu ngawe na yakini ukaya ni emiadi warenga usoni mwa Mwenyezi Mungu na usoni mwa sisi wa Komori ngoitekelezo hili ya lazimu basi wazungu bakari ne jamais trop tard pour bien faire bahinga mtsaho saidina rais fikiri ndondondo eshelea emiadi wairenga na wewe kana mrongo tsaula udohamba bo waisa waona kanga we presque usambu ababuna jale msijitse ngarumba Mwenyezi Mungu msijitse changa sina tara sina tora muku ikari wonoana wakamuhazini riono watolwa moba nduja riono faiza bari jengu fanya hazi ya heli ya lazimu atolo riono amedeli amira atolo directeur bari jea ransi wanduwa he wanduwa nzi hao ndongo zindwa jina isonda zina ziwajibia hao hasina tora muku harwenzi kapsuchwa wawira na banendo hatwari lukabale kanga wena jawa haunga unazi jawa ya mdu na mdu pandurudi andabu pandurudi mahakama ya panga tukarudi andabu uko habaye mahalapi babalo mahalapi ndini izenongo pia za he pouvoir exécutif ndio na mdu mzima he législative odawano ibelo sa ino ma député wa tolwa shioni lewe mahakama le pouvoir législatif aye judiciaire gari wanao izajiri sha umwana uti décourager mwanao mwambia ati some ashe na some droit bango noano waronesa kawasoma shatinda wala wahima wafungo wangu abunge amrejei na mbikase na rais fikiri izandani lutulalusa mahakama ya kikatili ya Cour de sûreté de l'État ufikirindo izi hukuma za peu za kwa wanawano uzitowe pia rejei haruma amani ya kweli ikangwanzo kweli rikere nshindo harumwensi. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Naam, marhaba waelewa na utimisi shabanu mimi armazini kaulo dozajiri ndo pia onawe monstruosité ni sauvagerie et mahkama namne kao des ajiri tout ça c'est ridicule. Nous on a tendance makati menji si hanzamba ukaya le ridicule ne tue pas, mais malheureusement pour nous harmon sira tout cette fois le ridicule a tué.
Le ridicule a tué, le ridicule a brisé des vies, le ridicule a massacré des familles, le ridicule a plongé le pays. Harima ténèbres, harima situation catastrophique. Hamandaïn, Chatskanza ni rejei harima nukta madame Manure tekeleza banu lukaya sabuzinga bo mashangaza menji, sabuzinga bo marisiza menji. Sha na wakemakini ukaya eka umiswahiza nongozi ndukaya iliri tirongowe basi na wakemakini ukaya karnauzia wambatija haini sawa jurema karnauzia lazinunga zone sawa ukaya alama ya ukaya owalowa harandawa wadojua serikali ukaya kartuwara serikali na wadojua ukaya kartuwaria izo wafanyao haini sawa jufanya mbi haini sawa jurwaria zisharia za hentinu nga bajobu hawana harmentinu rekam me rekam she rekam hu rekam titi ya hime ya beti jabu ebonge izo vice president Jafari afanya za mtsongeza leo bahamba tijabu ya menyelewa e maisha raere fami izo tindezi joka ureje za lingoni ya ukarike wahara ya ukabatike wana bien sûr ngare wona wana nyasi wenji na mabani hatu wenji walo wahara hata watu subuti hujaharma mkoti hamada unu narjoka ngo wandu walo hara sha karti wahara wala karnauzia ya ukayarta beti jao ngarjoka juma udenose ngarjoka juma ushemeze ngari kanza mwambie ni ukaya rikihashiri wananyasi watangazaji wenjulize ni ukaya eza kweli wanabasando embana inu ya disao eza kweli wanabahandu embana inu ya disao naka inaurudi harimwa boti na bababa ya Facebook bari zenongo ngazijoja za zitendwa na wakihashiri wajue ukaya karna ukaharma bababa na boti la conference de presse na bababa ya Facebook bari zenongo ito hale yabo ngazijoja za zitendwa haukaya engedi ngohi wana wahentinu walemewa engedi ngohi umma wahentinu wandu walemewa ebonge wandu wajusezitwa uhara na ulawe heni mungu ubiroi hamba ukaya rileme wa heni manadamu jirokonese harumale twa molini heni manadamu kangu partager ses valeurs zahe wa umma wa komori ya ukaya waruishi harma amani waruishi harma daula ya haki lazima ngarjo jiro trouver hambabi ngarjo utsahana hambabi na ngarjo unjia uharima ema bango ya hentinu ridai ze haki za hentinu wala karna ureje dingoni bana basando randi sawa ngarjo timizie conférence akadima ya mzee wa hatu Monsieur Abdul Majid Yusuf tafadhali kwesi Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngarema zo kusugani fereshe o wangu wahunda fikra yenu initiative yenu ya utayarisha conference de presse yenu. Shukulie hamwalo niyo ne amani ya nchi hatu nungwana huwa Komori nafasi ya huwa Komori. Shukurie ulio onesana ndondo zonese maskitifu ya sizoti pia si wa Komori haini mshale wa Komori wa distahili lori zajiri haruma mahakama ya Twambishiha roge shukra. Eza sawa zana bekaya mahakama ya Twambishiha tuna zina jema ya bira umana bisenga riganira selamu masura ya sayo ohangu geno sao et volonté
Mas termo ya shizuru próximo na igreja andonando. E voluntário na wangu onezi então termo na foria saya ya usonga ya assassine eta do droit para o ensino. Hakika haina juristi shalojeste hiyo wote pia waudakorode ukaya sharia ya ikuru de sûreté de l'État ihukumuo pa hukumuo yabozenda abo nsuzenu pia ila kesi bahanu uharumesha na mshinzi shahatu metro muda sana zamba banu ama ngabasawa hamba wijwenji cha isole sema wakonsi pia utuzoeza waonesha kwa kweli ima kama nukati na mwa support nganzima ketina tambaba kwa mshinzi ya sharia engayo nzima ebo wesi wazewe waramba ukaya na hata nyinyi wa mzidu wao geze ekeli eliyo nuono makaya imazomana wa doda ngwanzao warengensi yinu waitia hamwisho bao l'air du temps ngwanzao warengensi hatu waitia hamwe club criminel ya hatwari eza dictature africaine ele ambao l'air du temps ukiza barindi kwa president Afrika walo yavo ngomira ngomitsana tadi minjana yavo warende yebafusa barindi ebo izongira sur une prise de conscience sérieuse mana kweli ngabo zi dictaturizo ngabo Afrika we ngabo ze peuples zentsizo wakandamiziwa wanzo wanaona badinite wafafia tentativa de jisunebe we masakrewa shaka iduru shawenj wakadamizion ngo hamanda yula esclavage wa esclavage izo keno kilometsini Garonde Bukaya ensino yo maskini sio kwa maskini ametiinu ngasina utajiri utsona rumatizinji inunti ya amani yashio ya modo vyatu ifanyiha ishinjiha arma paix civil respect mutuel amani master na solidarité ekemba biyo tajiru huo unajua okonti zinji umazinji wazanidio ekemba biyelawa abo kabati wa komori abo ngasi hayawa ama hayawani sabu hayawani hai zo tipyanga mwambilo nodora mdema mke conscient quand conscient lazima sha arubeshelezana erapelio yo muhimu aku fadhakir fa ina dhikra tanfa'ul mu'minin yule Qur'ani hamba kana bashir sana bal bishelea lu fa ina rono oma mu'min ebage arodaruka siwa komori nari mebamba reshele wabira reshele mawatani wazee wabira lidafwe babe utajiri Mwenyezi Mungu alindikayo hali maisha haruma hawai aman paix civile consensus solidarité respect mutuel master hiyo ni basansi ya binadamu hiyo basi. Uju kama milionero, kama miliarderi
ikawa yahibi hawe kaya hawondo tu miezi moja tuninao shas kabarti kartina bu kutajia yayo kartiwa kutajia yayo mataka yayo ujo kanaye sema garmane manene mishamini mimi kartina mautajinio shana tahalla batika Mungu rekadezi bajizo kwa huja wakomeye mabinu bensi mwila la mawali walidafio ensi yenu wakawa wanweji maadui wakanza kadamize kwa jashinda inga wabimura na bobdonar inga dahu semezi wakanza yamhura mruzi heza hamza mrusa heza ndio wanwae ukabatwa kama mapewa pewa nao wena mtokai nutsimezi ngira he mushawa tana amma kena utosha irazuba tu si makomorien limerite zenje mazamyezi nguyo Roga mambiro mukaya siwa Komori ngasina silaha pacifique redoutable les ya no violence et quand on voit que sur l'Égyptien maintenant que pas chez Shahen si que yo hatar ne aman yo hatar ne mo deviatu que silaha kuya hatu tibuduki et silaha kuya hatu non violence Rusome Yasini, Nimrosome Yasini Rotasi, Rishiniano Kangaru Ranao, Rido Dezenogozin Shah, Anzi Aji, Ala Aji, La Amani, La Islahi. You arme, Wokonga Mzokaya, l'efficacité, yo prouvé, yo li Gandhi. Comme si Tsunku, on veut donner Inde. Nwashido Wangereza washina litsabuduki kwa karibu kirana Mngereza wakati yao Shamoro Gandhi havaiko yava na shuka asunzani non violence hidingo la mabasa yinu hidi yo mangonese nsi développer comme il avec simu jidi yorme dunia Ngoberukaya le mau l'avenir l'année présente yaho Komoro yono Komoro wow chanson ça Guillaume jeunesse dagire de belahanyu yino mjolitendeya yino mjolani ufarizi yino mjolani blashboti yino mjolani lashte Matoka ni Mwenyezi Mungu muhime mdafie mode dozi ya Komori atu esheo cha Komori Mkomori ikamufanywa ada bana mwanzo sheo keka tutie kitosha kutondashima yemba shwa ila roza umezi na Paris kila kile Mwanadamu yofara Mwenyezi Mungu letumshia perongo mwanadamu na kesho fanya mwanadamu rongo Et bon, les générations, je m'achète en nous. Il y a des gens qui ont fait un théâtre, il a fait, il y a des défenses, il y a deux théâtres, il y a des misé. Et comportement, Njoka, Gagné, Mio. Gabon, je ne sais pas la tatou, Watani, Afumeni, on dit à Chichamba, indignez-vous, que vous résoudez na mwimamboka tijao. Waume tunabokaya. Les magistrats watu maboka. Iba mkweli erobunwar zanyu zingiza basa saba sainu. Ikazo kwenda basa na muhime. Maboka ewe la stagiaire l'état de drogue en train d'être assassiné. Dans le même Zambie. Le magistrat wa Cour suprême ukocha ernini kama payao ezerini zanyu angisona basa saba insena ena muhime wakana mtahadhari bensinu
État d'ordre en train de s'assassiner. Mzambe. Intelligentsia ya soma. Ma professori d'université, na lycée, na collège. Na instituteur comme primaire. E bane elimu yangu na mafaida. E mgeni na muhimu mambo ka karturi desi ya teatro. E modo teatro. Yanganyiwa imenyewa. Na muhimu Mzambe. Ni faida mlokanga ya elimu. Yani. Maulamao. Idoza manadi utamya mamufti ndani mafundisho saya. Ukaelewa kutukuma ya yungu inji kuwa lismana unu jana sima Islam. Eboge yekaina mbeshe zizawa komori mazamana ususu mazamana zingone tukume hawe zamana ya hao kusonoma wa komori shamsi dofanya penzelea na Mzambe nono mfasire Qur'ani ya Mwenyezi Mungu ikende lazima ifasirio afaida ya wa komori ewe kweze kaidi mwangu kweze maulama wangu na faida na mwirumie haudafi emodoti ya wa komori ngabo kategorisa de sekvatia satero sangi zozingi abesta ile rujoka soti pia ryo hima ila tuba basi kabati yes izorishila sayo umaye umedwa kabati ezidorishila maneno ndo kanga siweji gasina haki na Mwenyezi Mungu ndo siweji amtumisina lokaya kama wana madama basi manu nami Madame la Chambre au Cameroun, normalement, c'est tout souffle. Je suis le président et je suis PGDC, la secrétaire général. Je suis Hakimi, je suis un ici. Je suis un abat du son à Tabiri, ou mon Hamara. Je suis un gars qui voit. Je suis un gars qui voit. Avant de faire le cas, et Wakawindi. Wakawania watani wa hetsini wakawatania kawania zifanya za hetsini uombe mshirao komisioni henda fayate heti yae ajara musayi usuku hamwali hata Mwenyezi Mungu mparale basi wasayi sema ni muone kusumona ruwa raha begoni basi wao baka hizo badawala sina mimi na nani wanaje swasa ya garindelia uperevu alivyozoeleka haini mkotsi jaumi wa amani wa salama utahauda fizi hakisawa komori mshiza wa komori zanzao mahakama ya kweli abona mjoka gasibo ngasi lazima nani inshallah taala salamu alaykum maraba kwezi abo risari timizi ukayari mbengeani wakati mwingine ngarujoka ya watangazaji wakawarlaha kabla ukaya waparoha mwa hazi ya satena wajuhanza warohe wonge ika ngawalona wakati ukaya wa sahi masuala ngasi banu ngasi dispose ya yajibu ikanga mona ukaya kabati masuala kazebanu yabo ngarujoka zabanu wa ima abo pande wa hatu risari timizi. D'accord, abo ngarikushukuriaoni na kushila marhaba na umwambia ni ukayama ni razamba ukaya bwana inu manule hondu ya lisao ni continueo na ngaijo henda ujuma banu ngabo action za saya na za saya sjo udunga banu kama wabenze nga mjujunizi wa zensibuzi jao makatia jao wa shukrani wa salamu alaykum papa Fahmir nikifuatia kwezi Fatiha.